Name is? Ahmed. Instagram? Yes. Instagram, username? Ahmed Demir. So you can send the message. You already follow my Instagram, so you can send the message. Because if we need to go somewhere, we can call you. Give your number. I'll call you. Can I have a business card? Tumeshapokea na mwakilishi kutoka Silent Ocean, simba wa bahari. Tuko hapa, baridi ni kali, baridi ni kali. Hebu waoneshe mambo yalikuwa ni mazito sana, ni mambo kutamba. This is the business card. Come, Mahmoud. This is your personal driver, and you're here with the business card, Ahmed Demir. Nice to meet you. Enjoy yourself. Bwana, tuna enjoy sana hapa Istanbul. Tunasema asante sana Silent Ocean kwa sababu kwa mara ya kwanza tumekanyaga Ulaya. Hii na chawa wangu. Hii ni Mercedes. Yeah. Tumeitumia chawa amepanda Mercedes. Ambazo nyinyi mnatumia kushotia video. Silent Ocean. Sisi tumezurulia bahari. Mercedes. Kutoka airport mpaka hapa tumelipa dola 50 sasa na 100,000 na kitu jamani. Dola 40 amekambia. Kutoka airport mpaka hapa dola 40. Dola sasa na 100,000 kama 90 na kitu. Baba. Balefu. Thank you. Ahmed. Okay. Next time I can see you, I can call you. No problem, okay? Yeah, Mr. Handsome. No problem. Let's go. Bwana, hapo ukinunua mizigo hauhangaiki usafirishaji. Yes. Maana unapanda ngazi tayari mzigo wako unakuja Tanzania. Silent Ocean, simba wa bahari. Asante sana sana. Bwana, mbona makoti? Tutaulizia bei. Tushapigwa sana vya kutosha, tumeshapigwa vya kutosha. Hii inatosha. Bwana, simba wa bahari hapa. Simba wa bahari. Silent Ocean. Silent Ocean, simba wa bahari. Silent Ocean, Simba Bahari. Tuko na hapa uturuki, Silent Bahari. Ipanguse. Tumeshafika uturuki, Silent Ocean, Simba Bahari. Hii hapa, Simba Bahari. Kumbuka, unasafirisha mzigo kutoka uturuki mpaka Tanzania. Very faster. Silent Ocean, tunakuheshimu sana. Ingia. Hapa tupo HQ. Uturuki, Silent Ocean, Simba Bahari. Na mabosi tuko na. Uko vizuri sana. Na uzuri wa tajiri tumekuja kuchukua mihela hapa. Habana, hapa wanahudumiwa na vijana wa top. They're very nice. Nice cat. Habana. Thank you. How are you? Very nice. Karibuni sana bwana. Asante sana. Asante sana. Tayari mambo yangu yamezagamuo. Tayari. Mzagamuo.